Habari za wakati huu mwana kuku Chap Chap na mfuatiliaji wa channel hii ya na mfugaji wa kuku kwa ujumla. Ni imani yetu kuwa uko sawa kabisa na mradi wako unaenda kama ulivyotegemea. Kama mambo hayaendi sawa katika mradi wako wa kuku, basi endelea kuwasiliana nasi ili tusaidiane kukabiliana na changamoto unazopitia na kushauriana zaidi kwa namba unazoziona hapo chini. Leo tungependa kutoa elimu mujarabu juu ya jinsi ya kuliteka soko la kuku na bidhaa zitokanazo na kuku. Kanuni bora za ufugaji wa kuku kibiashara ili kuweza kuteka soko la ndani na soko la nje ukizingatia mambo mbalimbali ya kufanya. Kutokana na malalamiko ya wafugaji wengi wa kuku kuhusu ukosefu wa soko la uhakika la kuku na mazao yake kama nyama na mayai, yafuatayo yanapaswa kufanyika. Kabla ya kuanza mradi, mfugaji anatakiwa afanye uchunguzi wa soko la atakachozalisha. Kabla ya kuendelea, kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chap Chap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata masomo yajayo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Neema Isaya hatua kwa hatua ili tujifunze kwa pamoja jinsi ya kuliteka soko la kuku na bidhaa zitokanazo na kuku. Kwanza kabisa ajue mazingira yanayomzunguka au atakapofugia yanahitaji nini. Je, ni nyama au mayai? Na kama ni mayai, je, ni aina gani ya chotara? Kienyeji au yale ya kisasa? Ndipo uamue kuanza uzalishaji. Kama sio hivyo, mfugaji ajue kama soko lake litakuwa mbali, ni vipi atasafirisha na kutunza bidhaa zake atakazozalisha akizingatia inabidi apate faida. Upatikanaji wa malighafi atakazotumia wakati wa uzalishaji ziwe ni za kwa gharama ya kawaida. Anapaswa ajue wapi hasa na nani atakuwa mteja wake mkuu na atapambana vipi na changamoto zisizozuilika. Kwa wale wote waliokuwa wakijiuliza au wakitafuta ni wapi wanaweza kupata vifaranga wa kuroira, jibu ni Kuku Chap Chap pekee. Unapata kifaranga mwenye afya nzuri aliyekwisha choma chanjo ya kwanza ya mareksi. Tupigie sasa hivi kupata vifaranga vyako bora kabisa kwa namba unazoziona hapo chini. Suruhisho: kuteka soko ni lazima mfugaji azalishe bidhaa yenye ubora wa hali ya juu. Kama ni nyama, iwe yenye sifa zote kwa mlaji. Na kama ni mayai, yawe mazuri na makubwa, yenye kiini cha njano, masafi pamoja na gamba lenye mvuto. Mfugaji anapaswa kuwa mbunifu wa jinsi ya kuliteka soko la mahali alipo. Mfano, anaweza kusogeza huduma kwa mteja kwa kumpelekea mpaka nyumbani, yani delivery. Kwa kumpelekea mayai au hata nyama pale anapopatikana mteja. Kama ni nyama, iandae kabisa kupunguza usumbufu kwa mteja. Kama mteja akichukua tray 20, mpatie tray moja bure. Bila kusahau kuwapa punguzo, kumbuka, bila kusahau tunauza formula nzuri na yenye matokeo mazuri kwa kuku wako kwa bei rafiki sana. Kwa kuku wa kienyeji, yani kuku asili, kuku wa mayai rares, pamoja na kuku chotala kuroira. Tupigie sasa hivi kupata formula yako ili upate matokeo bora kwa kuku wako kwa namba unazoziona hapo chini. Kwa ufugaji kama broiler, unaweza kufuga kwa kutegemea misimu tofauti tofauti, mfano sikukuu za kitaifa, za kidini au sherehe mbalimbali. Unajua tarehe, mfano kuna tukio fulani, unakadiria lini uanze ufugaji ili soko lisikupite. Kutokana na mazingira mfugaji alipo, mnaweza kuanzisha kama umoja, kama mkoa, wilaya, kata, kijiji mpaka tarafa, ambapo mtakuwa mnakutana na kuunganisha nguvu ya kusafirisha na uzaji wa bidhaa zenu. Kuendelea kufumbua macho zaidi sehemu mbalimbali, kujifunza ni kwa namna gani wanapata masoko. Pia mradi ukikua, mnaweza kuanzisha vituo vya kuuzia bidhaa zenu mikoani, na hiyo itasaidia mtambulike kama wauzaji wa bidhaa husika. Paka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo, bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Asanteni sana na Mungu awabariki.